Pili, Mheshimiwa Mwenezi, sisi kupitia Dar es Salaam na Pwani tunategemea mamlaka ya maji ya Dawasa ambayo imetoka Dar es Salaam tumeileta mpaka Pwani kwa maana ya Chalinze. Lakini hapa sisi tulipoopo Mkata tumepakana kilomita chache sana na kijiji kinachoitwa Manga. Maji ya Dawasa yamefika pale. Nimwelekeze mkurugenzi wa Dawasa. Sisi tunapoondoka kesho aje na timu yake wafanye design. Maji yaliyofika pale Manga wayalete hapa Mkata, wana Mkata aweze kuwa na maji toshelevu. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Asante. Mimi naitwa Kiula, ni afisa mtendaji mkuu wa Dawasa. Nimekuja eneo hili la Mkata kuja kuangalia tatizo la moto wa maji ambayo ipo. Na hapo tumekuja kutikia wito na kupokea na maelekezo ya katibu mkuu wa sisi Mheshimiwa Makonda pamoja na Mheshimiwa Waziri, wakielekeza kwamba tuhakikishe eneo hili linapata huduma ya maji. Eneo hili kweli linapata huduma ya maji, lakini sio huduma toshelevu. Na tunaangalia ya mambo mawili makubwa ya kufanya na sisi kama watu wa maji. La kwanza ni kuleta maji kutoka tenki letu la Manga ya maji yafike hapa Mkata, lakini pia ni kuangalia miundombinu ambayo ipo hapa Mkata kuiboresha na kuweza kuzalisha maji mengi ya kutosha. Mji wa Mkata umeongezeka sana, wakazi wake wameongezeka kwa wengi sana, takriban 90,000 na zaidi, na wote hawa wanahitaji huduma ya maji. Na huduma ya maji ni watu wote tunapata huduma ya maji. Na sisi tunafanya hii kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambako tunataka tufikishe maji kwa wananchi kwa maeneo ya vijijini 95% na maeneo ya vijijini kwa 85%. Kwa hii ni sehemu yetu ya utekelezaji wa ilani ya Chama, na tunafanya hii kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, lakini wananchi wapate huduma hiyo. Mimi naitwa Zamini Juma Kafumba, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mkata Mashariki. Kiukweli ni shukuru maelekezo aliyotoa katibu itikadi na uenezi sehemu taifa hapo Makonda pamoja na waziri wa maji yametekelezeka kwa kiasi kikubwa. Wataalamu wa maji washafika katika kijiji changu cha Mkata Mashariki kuona namna gani wananchi watapata huduma bora ya maji ili waondokane na changamoto walizonazo. Hii ni kuonyesha kwamba viongozi wanajali, wametoa maelekezo na pia wataalamu washafika ndani ya muda mfupi ambao maelekezo yaliyotoka. Ni kuonyesha wote wana ushirikiano mkubwa ili kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan na jeshi la kazi na wananchi waweze kumkubali katika mazingira mazima. Na pia ni kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi inaisimamia serikali pasavyo katika huduma ya maji. Maji ni uhai, maji ni afya, maji ndio kila kitu. Nipongeze serikali, nipongeze chama changu kwa ajili ya kujali wanamkata. Asante sana.